Kuamuka bwana. Eh, manzi mimi niko na stress. Tunachagua the Lion of Juja. Hiyo ni kitu gani by the way? Si kiongozi wa Juja. Hiyo nani unaona akishinda? Wewe. Ah, mimi. Na sasa watu wa Juja watajuaje nasimama? Nitatangaza kwa radio. Aji. Sasa wewe ni radio gani ya Juja unajua? Ya Kalia FM, North Rift FM, Lonyangapua FM. Sasa ni nani atasadi kampeni? Ni sisi tu ama? What? Sisi. Labda wewe juu mimi kwa pesa hakuna. Kama hakuna, kaa na mama yako. Unaona wewe cost pesa gapi? It will consume over 3 billion. Na nikichaguliwa, unaona nitapata pesa gapi nikichaguliwa? Billion 5.5. After miezi gapi? 2. Na nikitumia hiyo pesa yote alafu nikose kuchaguliwa? Unaweza kujinyonga ama? Na by the way, kio uchaguzi isipiwe, itafanya nini? Meticulous, tuna calculate kwanza, inaongozwa na Professor Lonyangapua, applied mathematician. Competitor mmoja ni team ameiva, na sitaki tukosane. Tutafanya nini tusikosane? Ataka mulambane na mupendane. Na tupendane aji na mwenye anashindwa na ama Juja. Nyinyi ni permanent neighbors, hakuna mahali mtaenda mpaka Yesu arudi. Sasa huyo ni team. Jamaa mwenye tunashindana naye ako na nguvu na ameunga. Wewe uchunge bwana, kitu nzito itamaliza wewe. Yes. Na pia ako na bodyguard. Si wewe kwisha? Ako na pesa pia na ako na connection. We give up. Tuna give up. Sisi tumeokopa.